kwenye vitabu vyako vibaya labda unioni. Lakini nilikuwa nataka guidance yako ama mwongozo wako. Kama iwapo seneta atasimama hapa na azungumze na anitaje ama mtaje seneta mwingine. Mbona hawezi kupatia yule seneta ambaye ametajwa nafasi ya kujitetea, kwa sababu uamuzi wako nao ujumuishe maoni ya kila mtu. Kwa sababu ndugu yangu seneta Haji amezungumza na akataja mambo fulani kunihusu mimi kama katibu mkuu wa chama. Lakini hujanipa fursa na mimi nizungumzie madai ambayo ametoa kwangu. Si kulingana na mada ya barua ya mstahiki kiongozi wa waliwachache. Ila maswala ambaye ameyatoa ama madai ambayo ameyatoa kama kwangu mimi binafsi kama katibu mkuu wa chama cha ODM. Na hilo ndio ilikuwa laniwasha hapa mheshimiwa speaker. Na tunafika wakati ambapo tunaona iwapo sheria ni msumeno wa kweli, ukate Sifuna na ukate wale wengine. Lakini mimi naanza kuhisi ni kana kwamba mheshimiwa speaker, sisi wengine ambao sasa umetuweka pembeni pale, maoni yetu tena hayahitajiki kwenye mijadala katika nyumba hii. Kwa hivyo mimi naomba uamuzi wako. Je, jinsi ambavyo seneta wa Garissa amezungumzia maswala ambayo yanaambatana na mimi mwenyewe kama katibu mkuu wa chama, nitapata fursa gani? Ni baada ama kabla uamuzi ambao unapania kutoa kuhusu swala zima? Asante. Tafadhalini waheshimiwa maseneta, nafikiri hii mada tumejadili na nimezungumza na kawaambia ni vipi tutaenda kuendelea mbele. Mheshimiwa Seneta Sifuna, nataka nikwambie sasa kwamba wakati nafanya uamuzi, jina lako halitakuwa katika uamuzi ule. Kwa hivyo usiwe na shaka. Manake katika maamuzi yangu siendi kwa majina ya senators. Uamuzi wangu utaambatana na sheria na kanuni za bunge. Kwa hivyo usiwe na shaka kwamba pengine katika uamuzi wangu nitakutaja na pengine nizungumze kwamba uchukuliwe nidhamu ama ushtakiwe. Hilo halitafanyika. Kwa hivyo usiwe na wasiwasi wakati nafanya uamuzi wangu. Yale yote yamezungumzwa, nataka nikwambie kwamba hayataguswa katika uamuzi wangu. Uamuzi wangu utaenda kwa kanuni zinazoendesha bunge na sheria ambazo zinaongoza taifa letu la Kenya. Majority leader. Thank you, Mr. Speaker. I rise to give notices of the following motions. Motion number one, Mr. Speaker.